ni kujiunga na kanisa kukukaribisha hapa kwa sababu hapa ni nyumbani kwa president. Salamiana haraka haraka. Na mwarakisha asante sana. Your Excellency, waje niseme tu machache ya kushukuru tu, alafu nikaribishe CS Murkomen, alafu tukaribishe baba wetu hapa ya chama, and then tukukaribishe. Kwanza kama County Government of Uasin Gishu, tunakushukuru sana. Mambo ya shares vile Rigijia alisema, sisi tunajua umetichunga pole pole na tunaendelea. Tunataka kushukuru kwa city status. It's just a matter of your signature and you are there. Pili, tunakushukuru kwa sababu ya EBZ yenye tumepata na ile kiwanja ya Kibes ambao tuko ready ku launch. Okay, sorry. Asante sana. Amenikumbusha uko na deputy governor. Kweli niko na deputy governor. Where are you, my? Unajua deputy governor ni mweusi, asipocheka sitajua yeye. Asante sana. Bas, nyorosha mkono juu, engineer John Barorot. Thank you very much, sorry. Asante sana, pole ni kusahau tu kidogo. So tunakushukuru kwa ile EBZ yetu pale, Your Excellency. Tunangoja tu launch hiyo na ile archives. Pili, ile market ulitoa amri utajenga, Your Excellency. Kila kitu imekuwa tayari. Tunangoja tu this week watatangaza tender, alafu ukuje ufanye groundbreaking ama ukuje kulaunch. Ya pili, tunashukuru kwa Eldoret City, Eldoret Railway City ambayo inakuja tayari imetangazwa, sura ya Eldoret inaenda kubadilika. Na tunakushukuru pia kwa affordable housing, tuko na viwanja kadhaa tayari, Your Excellency. Tunakungoja kwa program yako ukuje uanzishe ongoing projects zetu za hapa nyumbani, especially some hospitali. Ningine ni multi-year, inahitaji pesa mingi, lakini tukikamilisha tutakuomba, Your Excellency, to equip those hospitals. Ya mwisho, Your Excellency, ni kukushukuru kwa kutupatia fertilizers which all of us here tunajua kwamba ulitusaidia. Na tuko na pamba harvest, tunaomba tu hiyo bei tulikuwa tumesoea 1500. Lakini kwa vile umesema cereals wanasonunua na 4,000, tafadhali toa amri, Your Excellency, wafungue cereals kwa sababu wakulima wanaumia kabisa. Na ulitu promise dryers ambazo zitasaidia wakulima. Na shukuru Mungu ni kama El Nino has changed its mind kidogo, but in case ikirudi tuko tayari kudry hiyo mind yetu. Na tunaomba, Your Excellency, tupate hizo dryers mapema na mahindi kwa bei safi. Maziwa kwa wakulima saizi ni 34 shillings, na tunajua wewe ulisema 50 shillings kwa lita. Kwa hivyo, Your Excellency, utusaidia hapo. Ya mwisho kabisa, tunasema tunakushukuru sana kwa sababu umesimama na sisi. Na tumesema wewe na mimi na wengi wote hapa, we are products of prayer. Na tumesema tutasimama na kanisa mahali popote, because bila kanisa hatutafika mbali. Asante sana, Your Excellency. Wacha nikaribishe.